Ndiyo, ni kweli tupu. Ni kweli tupu. Lazima tufike mahali tuzungumze ukweli, kwamba mpinga Kristo namba 1 ni Yesu, au kwa jina linalotumia kwa Kiingereza Jesus. Huyu ndio mpinga Kristo mwenyewe. Huyu ni mzungu. Kristo hakuwa mzungu. Kristo alikuwa Mwafrika. Kristo hakufundisha hayo wanayofundisha, wanapingana nayo. Ndio maana mimi na sababu kubwa sana kusema kwamba hawa ni wapingaji wa Kristo. Sasa tufike mahali kila mmoja wapo tusileteane ubishi tu usio na maana. Kila mmoja afanye utafiti, alafu tuone ni kweli kwamba hii Afrika na ramani zilivyochorwa na majina yalivyowekwa kweli yamewekwa kisawasawa yake kiukweli, au kuna majina yalihamishwa huko katika bara la Afrika yakapelekwa Mashariki ya Kati na mengine yakapeleka Rome huko Ulaya huko. Lakini kimsingi ukienda ukatafutiza ukaangalia vizuri zile ramani za mwanzo zile zinakukamatisha kabisa, zinawakamata vizuri tu, zinaeleza majina mengine ambayo yanatajwa yako Ulaya huko, kumbe yalikuwa Afrika, ambayo hata hilo jina la Afrika na lenyewe wametupatia tu, sio jina letu na lenyewe. Kwa hiyo lazima tufike mahali hili tuliweke wazi, kwamba yeyote anayedhani anaabudu Mungu wa kweli ajue kabisa anaungana na wapinga Kristo, na mpinga Kristo ndio huyo ambaye ni mzungu anaitwa Yesu au Jesus. Huyo ni mpinga Kristo. Yeye mnamkubali, mimi mnanikataa. Kilichofanyika hapo kwenye Biblia, wamechanganya maneno mengi sana. Kuna maneno machache bado ni mafundisho yake yule Kristo mwenyewe wa halisi, ambaye jina lake alikuwa anaitwa Yeshua au Yahusha. Hayo ndio majina yake, au Muhammad mpakwa mafuta. Muhammad mpakwa mafuta huyu. Sasa basi, sisi wa Afrika tunaposema tunataka turudi kule tulikotoka, tunamaanisha kwamba tunarudi kwa wahenga. Lakini muhenga wetu namba 1 ni Yahusha. Muhenga wetu namba 1 jamani ni nani? Ni Yahusha au Yeshua. Huyu ndo muhenga wetu namba 1. Maana yeye alikuja na habari njema. Kweli kulikuwa na matatizo. Maana hapa tuzungumze ukweli. Maana hata hizo Agano la Kale na lenyewe linaonekana limebambikiwa tu. Vitu vya ajabu vimewekwa mle. Uumbaji jinsi gani ya miaka ya ulimwengu na nini. Miaka ya ulimwengu haiwezi kuwa 8,000, 10,000, 15,000, 20. Hata ukifika 30,000 bado ni michache sana. Waafrika walikuwekwa hapa karibu miaka milioni hapa. Mamilioni ya miaka walikuwekwa hapa. Sasa tusifike mahali tukaanza kudanganyana hapa pasipo sababu yoyote ya msingi, wakati vitu viko wazi. Na mtu mwingine anaweza akajiuliza akasema, hivi kwa nini yametokea mambo ya DNA yanakuja nyakati hizi yanaeleza hivyo? Na DNA, wale ambao waelewe DNA ni maana yake vinasaba. Sasa hivi wenzetu waliokuwa wamechukuliwa utumwa hapa, wale wajukuu vitukuu walioko huko nje huko Marekani wapi, wameanza kuchukua vinasaba na kuvipima, wanaanza kutambua koo zao na huko walikotokea, manchi waliotokea. Na yanaeleza ukweli kabisa kwamba mtu mweusi ndio aliyeshikilia mambo yote. Kama nilivyowahi kueleza kwenye video zangu za nyuma, nilikuelezeni kwamba sisi ndio wenyeji wa dunia hii. Sisi ndio tutakayekuja kumtambulisha Mungu. Watu wakafikiri mimi nafanya masiara, eti wanasema tuje tuangalie dini. Sisi hatuzungumza habari ya kuja tusikilize atakuja tambulisha dini gani. Mimi nilikuwa nimelizungumza hilo neno la dini kwa sababu ndio dini linaloweza likakaa kwenye akili za watu, kwa sababu mmekaririshwa mkanielewa mimi ninachozungumza.
Sisi hili neno dini tulikuwa hatuna. Sisi hatuna dini. Sisi hatutumii lugha ya neno hilo dini. Sisi tunachotumia hapa ni tunarudi kwenye mila na desturi zetu, utamaduni wa Kiafrika, mila na desturi zetu. Sisi tunakwenda kurudi kwenye kanuni tuliokuwa tumekabidhiwa, kanuni ya maisha. Lakini sio swala la kuja kubabaishana hapa na kuweza kubambika watu ambao sio, na kubambika historia ambazo sizo, na kuweka tu masimulizi yasiyo yenyewe, na watu wakaonekana kwamba eti wataendelea kuwa wanalala tu, wataendelea kuwa wajinga tu miaka na miaka. Basi miaka hii sasa ndio imefika. Miaka ya ufunuo imeshafika. Yale yote yaliyofichwa yatawekwa wazi. Hakuna hata kimoja kitakachofichama hapa. Na mimi nalizungumza hili katika namna ya uhakika mkubwa kabisa, kwamba wale ambao bado wanaendelea na hizo ibada na hayo masimulizi ya kumfuata huyo ambaye ndio mpinga Kristo wa kwanza, wanakwambia kwamba ndio nambari 1, wanakwambia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, sasa mimi nataka niwaulize jambo moja, kwa sababu msifikiri watu hatukuwepo huko. Tulikuwepo na tulikuwa tunaangalia kinachoendelea. Msifikiri hatujui. Hivyo vitabu tumevisoma vyote vizuri tu. Tumezaliwa navyo, tumevikuta. Wazee wetu wakawa ni watu wametuelekeza kwamba mnatakiwa mwende kanisani hivi, na tukafuata, tukaenda tukasikiliza. Lakini ilifika mahali tukaona haileti maana. Kuna baadhi ya vitu mle hata tukiwauliza wakati ule wa shule za Jumapili zile za watoto wadogo wale, tukiuliza maswali wanakuwa wanashindwa kutujibu wale, kwamba hapa imekuwaje hapa, hawajibu. Na baadaye tukaenda nalo hilo na hizo dadisi hizo, tukafika mahali tukaona hapana, inabidi kuingia deep. Watu tumesafiri, usione hivi, tumesafiri mpaka kwenda India huko, kwenda kutafuta ukweli, na kweli ukapatikana. Ukweli umepatikana. Nimekwenda India 2004, nimekuta baadhi ya miungu wana rangi nyeusi, ni watu weusi. Kwa maana kwamba wanamaanisha kwamba wahenga waliokuwepo walitawala dunia pande zote, walikuwepo watu weusi hata kabla ya hiyo 1948 hapo Mashariki ya Kati. Kabla hayo Waisraeli walioko hapo wanaoitwa Waisraeli, kulikuwa na watu weusi idadi kubwa, kwa sababu idadi kubwa ya dunia ilikuwa imejaa watu weusi. Na Waisraeli wa kweli ni hawa Abantu, watoto wa Mungu, na wote ni hapa Afrika. Na hivyo visiwa ambavyo hapa ni maziwa, kule wameandika eti ni bahari. Sio bahari, ilikuwa ni uongo mtupu. Unanambia Yerusalemu ilikuwa kule Mashariki ya Kati. Ndio hiyo mmeweka mpaka sasa hivi Yerusalemu. Hii huko umefuta kwenye ramani, futa kabisa. Bethlehem mmeipeleka na yenyewe huko juu. Na nafikiri tunapata tabu kuitafuta Bethlehem, inakuwa shida sana kuitafuta kwenye ramani, ambapo ilikuwa huko South Africa huko. Alafu kuna ile Nazareti ilikuwa juu kabisa kule Saheli. Ilikuwa Saheli kule. Wao wamehamishia, wamepeleka huko kwa Mashariki ya Kati huko. Hatukatai Mashariki ya Kati kulikuwa na watu weusi, lakini mambo aliyofanya Yehusha wakati anatembea juu ya ardhi hii ya dunia, kutuletea habari njema ya kwamba sisi tunatakiwa tuachane na mambo ya masanamu na mambo haya ya kutoa matambiko yasiyo na maana. Tumwabudu Mungu ambaye yuko rohoni, ni roho, tumwabudu katika roho na kweli. Alikuwa anamaanisha. Na sasa hili jambo wataka kusisitiza. Kwa nini hamtaki kusisitiza? Na wakati limo kwenye kitabu humo. Si uende kwenye Yohana 4 hapo. Nenda kwenye sura ya 4 angalia kuanzia 20 mpaka 20 ngapi huko, inaeleza nini juu ya hilo. Nyinyi mnaabudu msichokijua, lakini sisi tunaabudu tunachokijua. Tunawaeleza ukweli kabisa. Haya maneno tunasema sisi wa Afrika tumekuwa tukiabudu toka mwanzo tunachokijua, mpaka mlipofika mkaambia stop, nyinyi mabwana hayo mnaabudu ni actions na nini. Kumbe sisi tulikuwa tunajua tunachokiabudu. Lakini mimi nadhani vile vile ilikuwa tu imeruhusiwa ifanyike mpaka hii miaka ya sasa. Maana ukitaka mtu aonekane vizuri, basi mwachie hilo giza.
ili taa ikija imulike vizuri, ndio ijulikane kwamba kumbe taa nguvu yake iko namna gani. Mwache mtu awe gizani sana, alafu kileta taa sasa, ndio taa sasa itaonekana huko, ndio wataheshimu taa kwamba hii ni taa, angalia inawaka hapa kwenye giza. Giza lote limekimbia na ndio litakalokimbia. Hii miaka 26, huyo na 2026, ingawa katika kalenda ya siku 28 hii ni 2017 bado. Sasa hii 2026 ya kwenu hii ambayo inakwenda kuendelea hii, mtakwenda myaone mambo mengi sana yatakuja yafunuliwe, yatakuwa wazi. Na sisi tunaendelea kufunuliwa hivi tunavyozungumza. Tunaendelea kufunuliwa mpaka hivi leo tumeendelea kufunuliwa na bado tutaendelea kufunuliwa. Kwa hiyo narudia tena, mpinga Kristo namba 1 ni Yesu au huyo mnayemuita Jesus kwa Kiingereza. Haina mjadala. Mkitaka mjadala tutajadiliana na tutaelekezana na tutakwenda kwenye historia, tutakwenda kwenye ramani, tutakwenda kila mahali, tutakwenda kwenye maandiko, humo kwenye maandiko hayo tutayachambua vizuri na tutasema kwa nini hamsisitizi hili na kwa nini hamsisitizi hili. Kama nyinyi kweli mnakataa kupinga kwamba si wapinga Kristo, kwa nini hili hamsisitizi ambalo alisisitiza? Tutakamatana huko. Tutakamatana vizuri huko kwenye maandiko hayo ambayo ndio yanawafanya muone kwamba eti watu kama sisi tutakuwa tunalikosea, hatuitendee haki Biblia. Hatuitendee haki Biblia wakati Biblia tumeshaichambua tukaona kwamba ina matatizo. Biblia ina matatizo. Kama kuna mtu alikuwa hajui, Biblia ina matatizo. Kwa hiyo hii habari ya kuita vitabu vitakatifu, mwe makini sana hiyo jambo. Na hasa nyinyi wengine ambao mmekuja mmeyakuta tu haya mambo. Mmezaliwa miaka ya 90, mmezaliwa miaka ya 1945, hata kama mmezaliwa mwaka 1920. Bado hapo ilikuwa ni juzi tu. Ni juzi tu. Umekuja umechukuliwa tu na upepo wa mpinga Kristo. Ukakuta tayari mpinga Kristo kishatawala dunia. Kwa hiyo ndugu zanguni, leo nafikiri mmeshatambua kwamba mpinga Kristo namba 1 ni Yesu au kwa Kiingereza Jesus. Full stop. Na yeyote anayemfuata yeye huyo, yeye pia ni mpinga Kristo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.